za Wakenya iwapo wanafikiria kuwa tume ya IEBC imeweka mikakati ya kutosha kufanikisha uchaguzi mkuu wa kuaminika. Tupate maoni ya Wakenya. Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ukikaribia, Wakenya wameelekeza macho yao kwenye tume uhuru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Ungana nami Bellamy Boston kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tukiuliza, je, unadhani IEBC imeweka mikakati ya kufanikisha uchaguzi wa kuaminika mnamo Agosti 9? Kwa maoni yangu kwa sasa naona iko ready, kwa sababu wamesema kila presidential candidate wamemkubalia kuwe na tallying center yake, media houses kuwe na tallying center, alafu kuwe na tallying center ya IEBC, ambapo hizo vitu inatakana hizo matokeo zikitangazwa ionekane zinaenda zile chini. I don't think they are ready enough because in terms of civil education, hawajafanya enough civil education, so a lot of people hata hawajui wataenda kuvote vipi. Kumekuwa na so many complaints ambazo hawajaweza kusort out candidates wenye walitaka kusimama in different fields, na hiyo malalamishi ambayo imekuwa kotini kwa muda mrefu na mengine hayaja tatuliwa, ndio yananifanya naona ni kama IEBC wako prepared. In my own opinion, sioni kama IEBC imefanya kazi yao vizuri. Kwanza watu wamekosa trust nayo. Ukiangalia vile Vice President alipokuwa na madai ya kwamba kuna wapiga kura wamehamishwa kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine, about a million. Sasa confidence ya watu ama trust ya watu na IEBC ilishuka. Na hayo yalikuwa baadhi ya maoni ya wananchi kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi yanayokujia kila siku katika runinga ya Look Up. Naam, shukran sana kwa taarifa hiyo, Bellamy Boston. Mashindano